unakuja ni acha nipatie. Unakuja kwani naenda? Kwa muda huu wote Isaac na rafikiye walikuwa tuli. Purukishani ya hali ya mshike mshike ikajitokeza. Watoto walitahidi hapa, wengine wamegonjeka, wengine wamefanya nini? Hii ya street children. Sasa tumekuja na wao mpaka hapo wameonyesha na mahali walisukuliwa. Huko kwa lao nini? Halo? Halo? Wakati maswali yalipoanza kuulizwa ya mmiliki wa kliniki hichi cha fikiria jamii, wengine kupiga simu huku neno lao likiwa hawamfahamu Isaac Maina, kando na kusisitiza kuwa tuelekee dono kwa mengi zaidi. Koti komanda? Watoto wapi wa koti police station? Sio wa the office. Sio wewe unatueleza vile tutafanya. Tutakubalia police officers. Na we know how to indicate. Yeah. You know ambie because of if in case of anything teacher you want anything it will come from there. Details. And details of the civil. Unataka nini certificate za hospitali zote? Show you. Tutakuonyesha kwa qualify hospitali kama it is nini. Mlikuwa sita. Sita. Isaac na wenzake walisalia kidete kuwa hapa ndipo sokomoko kamili utendeka, na baada ya muda si muda jamaa huyu kwa jina Gilbert Anzala mwenye umri wa miaka 36 akajitokeza asijue kuwa panya keshingi ya mtegoni. Isaac aliweza kumtambua na kataka kukwepa mtego huu, lakini wapi. Mkono wa sheria ulichukua mkondo mara moja licha ya mabishano na utetezi kutoka kwa baadhi ya wafanyikazi. Kwetu sisi tulihakikisha kuwa amefikishwa katika kituo cha polisi cha Huruma. Simama, kwani unacheka? Na alipofika machozi ya mamba yakamtoka na kulala korokoroni. Gilbert wakati wote alikana kumpasha tohara Isaac na wengine watano. Tulipata kuwasiliana kwa simu na wakuu katika kituo cha afya cha fikiria jamii kilichoko na matawi 14 nchini. Wao pia wakakana kufanya shughuli hiyo gushi. Now we are there to help these people. Mm. The list is free because we don't charge anything. It's a free service. Okay. Yeah? Okay. So if there is anybody who has got an issue, we are able to handle it as facility. If somebody has got an infection or anything in the velocity, we are able to handle it as facility level. Walidinda kuwa wamekuwa wakifyonza fedha kutoka kwa wafadhili, kwani tohara hii inasemekana kufanywa hapa bure. We cannot say somebody died and we don't have any of that report. Okay. Yeah. So, if you were circumstances at our facility, when they developed an infection, our facility is able to handle it. So the best thing is for them maybe to come at the facility and check on, because we have all the drugs, even for antibiotics for handling infection. Kilicho dhahiri ni kuwa Isaac na wenzake waliponia kifo kwa tundu la sindano au hata kupoteza nguvu za kiume, hilo ni jambo ambalo litatambulika wakati watakapobalee. Imagine if this boy never found any medical attention, what would have happened? High fevers, maybe he would have even died. Kwa muda wote jana amekuwa na kijana Isaac na mwingiliano tuliokuwa naye, kilichojitokeza ni kuwa akiwa mchanga na umri muhimu kwa kujenga msingi wake wa maisha, Isaac alidhihirisha kuwa ni kijana shupavu kwa kukumbuka nambari ya simu ya mama mzazi pamoja na kakake, kando na kuwa na uwezo wa kuandika kwa ufasaha. Safari ya kumtafuta mama mzazi ikaanza. Wasili Embu nyumbani kwa kina Isaac, tabasamu na walichokuwa kifanya kikikatizwa. Upendo na dadake ukafungua ukurasa wa jinsi walivyotangamana, kando na kufunga ile ndoto kuwa Isaac alikokwenda hawangemuona tena.
Wanapocheza na kukumbushana jinsi walivyokuwa wakicheza japo ni usiku. Miaka miwili na safari aliyopiga Isaac imekuwa ni ndefu ya kusikitisha kwa kijana aliyetegemewa sana na mama mzazi. Nimesikia vizuri. Nimeona, nimefurahi. Francis Mtalaki, KTN Leo, makala ya Ngariba ya Waranda.